new dance motion one. I can't do what? Jesus. Don't leave me. Jesus, how can you? Hi guys, welcome to another segment here. Leo tumekuja tumekujiwa na uba. This segment is called how well do you know your mother tongue? Yes, let's say mother tongue. You like being annoying. What? You like being annoying. Because we put your point here. Yes, it is so annoying. How about when you put on my sheep? I like that she love with us. Nsi, when this idea. Like. Why do you like being annoying? No, why? Hakuna why, because most of them are... You like being annoying. You like being annoying. Leo ya dead. Wakaruo, annoying does it do? Annoying me. Annoying me. Ati, yeah, that. Wakaruo annoying. Ati, annoying. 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 I guess I'll say, nuwe dete, koda kanya. Ah, koda kanya. Annoying. That's why nafanya kikuyi. Annoying ni koda kanya ni kukasirisha. Okay, annoying me. In Kikuyu, you didn't want to be in Kikuyu. Yeah. That's why I say Kikuyu is a funny language. It does not have some vocabulary. Yes. Nwe de te koda akaria. Kana nwe de te wodirike. So, utawa, kuni udi, nwe de te wodirike. Gender Kikuyu lessons. By the way, nwe de te wodirike is the right. Yeah, wodirike hapo sawa. Yes, Spanish. Kwa mwingine, ah, mi wana wodirikia. Surely. Kwa mwanoi. Surely. Ah, sometimes you are annoying. Haya, hii mwingine ni ya nani? Ni nani mwingine? Nyunyu. Ai, nimesema. Zidube, zidube. Rasta man never dies. Yeah, boo. Why do you like acting funny? Like a comedian hippie. Why do you like acting funny? Oh, nimesikia. Okay. Ureda. I like what? I like eating. I like eating. Nyedete Korea. Nyedete Korea. Niedete ama niedete. I like eating. Niedete. You like eating. Wedete Korea. You see. He likes eating. Edete. Unasikia kuna? Niedete. We na e. You see. I like. Bani. No. Sindona kuna. I like eating. Wedete. Niedete Korea. You like eating. Ni? Wedete Korea. He likes eating. Edete Korea. You see, ina tofauti. Haya nani mwingine? Nani sijaambi? Sasa sijaongeza sana. Nataka ya Eugene. Madrid. Mimi nataka ngumu. Sasa ningeipea ngumu na nianze kujikuna kitu. Yangu. Tutaona dandruff. Yangu. Can you dance mushonwa? I can't do what? Jesus. Don't leave me. Jesus, how can you? Those are only in church.
nasikia hiyo kuna kwa dance style. Watu wanafikiri ni wanasikia mambo. Kuna ngano basi kwa Kinyarwanda kisijui. Kuna usinajua mwogo kwa. Watu wasikie hivi vizuri watufanyie nini? Hadi mwogo. Ile wakikuwa na dancing. Ile wakikuwa na dancing. Unaona mashina wa mtu hivi, afu sijui wana nini mguu moja. Ushaiona nini hizo traditions za Kikuyu? Ah, unashika dem na chali kama mzee na niwa na dance. Unaona wanafanya sijui. Adem kama leg. Eh, alafu kama leg. Kuna hiyo mwomboko. Okay, I don't know. Oh, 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 what is wrong with you? Nidete mwiretu. Nidete mwiretu oria. I love this girl. Miss oh, this. Oh, yes, I've said oh, nidete mwiretu oria. Neza sema nidete oyo mwiretu. Kairetu. Nidete oyo mwiretu. Kairetu waka. Kairetu waka. Kairetu waka. Aya, another thing. Aya, wanaitaje a lady. Huh? Lady? Moire tu kaire tu. Ah ah lady. Mutumia. Oh. Ah ah lady. Chacha please. Lady anaitwaje? Lady. Lady. Kareji. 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 Ni ready. Moire tu anaitwaje? Moire tu. Sindo hiyo moire tu. Denge. Ah okay. Denge. Woman. Mutisha. Mutumia. Wife. Sindo huyo mtumia za. Ah, kuna woman na kuna wife. Ah, mtumia wako. Mtumia wako. Yes, mtumia wako. Mtumia nyeto huyo ni wife. Eh. Yeah. Uh-huh. Woman. Woman. Imagine I don't understand because you know na mtumia. Yeah. Unaona uta. Basi ni mtumia anafaa kusimamia zote. But you see. Mtumia olea. Mtumia wako. Ni wanasemanga hivyo. Eh, mtumia olea. That's why na kwa paka. Oh, wana kula haya. Kwa hivyo dia kwa wake yetu hapo imetokea. Tumejua kwenye jumu wewe. Na yeye chatinyo ndo kwa Brian. Ah ah. Kwanza hiyo tu majini, unasikia Brian na Kevo. Haya, nini jina? A man, a boy. A boy. A boy. Kihi. Ra, perfect. Kabisa. KPCT. Haya, a man. A man. Eh, mudorome. Ya okay mudorome jina ingine. Mudori. Ni keboy. Aman mwanake. Mani. Oh mwanake. Kemani. Kemani. Ni kemani. Ko ni kemani. But so sema man and then husband. Husband. Ngiko ni mzee madoba za ndio sana. Mother ni mzee. Husband. Mudhuri wako. Mudhuri. Yes. Ai. We acha kunangalia hivyo. Social distance. Nambia. Nerehemu kushoka tukuru. Nerehemu kushoka tukuru. Yes. Shukuru. Ah, it depends. Nimesema it depends you are from where. Kuna Mandela. Dukuru. Yes, kuna Masera ya Kisomo. Haya. Dukuru ni wapi? Dukuru. I don't know. Haya, back to you Eugene. Are you dating? Hey. Are you dating? I know, just saying Kikuyu. It's not that I'm asking you, I don't want to answer from you, but just niona na mood. Ate? Niona mood. Na nguvu. Niona mood. Kuona mood ni? Hiyo ni ka are you seeing someone? Are you seeing someone? Mimi sijasema are you seeing someone? Nimekuuliza are you dating? Sasa means you dating ni nini na Kiswahili? Oh, the next one ni. Are you dating? Are you dating? Are you dating? Niona date. Niona date. Niona date. By the way, Kikuyu is the most funny. Sometimes language to translate because you see like I'm asking him, are you dating? Is a dating. And you? Then he's supposed to be, are you okay? Are you seeing someone? Are you dating? So yeah, meniambia, niona mood, which is correct. Hakuna kitu kama
are you dating? Hakuna any other way unaweza isema na Kikuyu. That's the only way you say it in Kikuyu. Nyurona modo. Haya, who's Lewis. Lewis. Jumpstar. Ati Jumpstar Kikuyu. Lewis, Lewis, Lewis. Mkubwa wa Kikuyu mwitu. Why do you love Gengetron? Why do you love Gengetron? Yes. Why? Gani? Hadi kwanza tu ndio siwezi. Maliza nitaweza. Wewe ni Kikuyu, imagine. Say then done. Why? Ni jina tu. Nige. Why do you love Gengetron? Hiyo mimi siwezi. Imagine. Aya, sema moja moja ukibreak. Why ni nige? Why? Yes. Nige. Ora, ora, ora. Love, love. Perfect. You love me anybody. Ah, Nikki wedete Gengetron. Umesema Gengetron. Nikki wedete Gengetron. Gengetron. Ni Kikuyu kwani. Kwa hivyo Kikuyu atakasema Gengetron tunaisema Gengetron. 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 Nikki wedete Gengetron. Nani mwingine? Jabi. Kwa sababu ninakuta na jina la Kikuyu Jabi. Have you done cleaning? Have you, or let's say like this, have you finished cleaning? I'll cook pancake for them. Jambi paniki. Kwa sababu ndio unapenda kufika hizi vitu. Sasa wacha asema. Ni gomarugira pancake. Pancake ni Kikuyu inaitwa mikorogo. Mikorogo. Gomarugira mikorogo. Mikorogo na ina kando kacha hapo. Ya sukari. Kwashi yana sukari. This segment till next time, wacha tutarate venye wamefanya. Comment hapo chini.